miranze nzenze msajja gwe Christmas star na Nankabirwa Memorial Primary School, ladies and gentlemen, very beautiful secondary school. Bana ba kabinyo bana ba kizi bana ba wongo. Eri nyayo gwani. Yangu kwa school fees wata mwija. Anya wakana? Zimuwe mche? Kwa school fees? Fisa. Kwa school fees wata mwija. Ne mama wa mugambe ntindo mkwale school fees. Saka ya kajanja wa. Alimuchi sulu alimuchi. Eka kita kukulide boksi ya mata. Aulide. Hii, muno, ulamuchi kukulide ya mata. Utakulimuwe jidu mnajirambo, kabili ukuwa nungu na mkilasi. Mbio mungale zamani. What is your name? My name is Namiro Bushira. Namiro Bushira. Ewa soo ndi sarako na umuita Namiro Bushira. Ladies and gentlemen, thank you so much for coming. That has been just a little ice pack. Kujimirambo nyumirambo rambo rambo tambule. Tuliku MBD yaba na bafabalu njenye yaba Nankabirwa Primary and Secondary School. Sabiru ya manye nyo saidize Busiika eno. Aba ntubali agade nyo. Aba zade mwe wale tuwa vana. Aba mbiluche itagava na. Mwje tunyumirwe mitu vitambule. Tuliku MCBA kabie. Leta wa MCBA manye. Zune kweliku YouTube, kweliku TikTok. Kwa soo jino unyako. Sabiru itambule kalima idadi sana. Aba house ya fenunje nyo. Ya Lumumbo. Mwa basoka. Okunje tuwa setisi ya mamurudewo. Obudewo tanisoku wa raja adjudicator ya tulinda. So please mwa kweko. Lumumba wevako. House ya Mandela mwete keke. Mwusembele kumpifi. Elpesembe. Ezo sam? Yes. Ezo sam? Sam. What's up? What's up? What you guys when I say Mandela? You say oh yeah. Oh my God. Oh Jesus. Yes. So, but so wade wanyavo. House ya mini. Yes. Mbayo. Buri item ya tugendo kukula. Tuna items itano. We have a set piece, tuna play, tuna folk song, tuna mime, tuna traditional dance. And after that, tuna houses set. House ya Lumumba, akarura wali ya wajiwagira. Tuna house ya Aminya, akarura wali ya wajiwagira. Tuna house ya Mandela, akarura. Ara adjudicator temuore zovi. Kone adjudicator jatula wagabo waya abana kwa kila nyoma anira kamo neta waliwe waka ya genu ukogira chesu wakira amini anyamu manya amini ya kula chimu kwanga manya amini anyamu manya aliwa manya amini yukera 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 ya kula chua amini amini ya kula chua mma ya kwa Amini ya kura chiwa mwa. Yari msezi. Ate, shoka mse babuza wa malana. Babuza wa malana. Bobo ina nyamu manyu. Yee ya kura chi. Wama, aha. Uwe president wa fadaku. Enda, ya. Awana, wanda. Ate, mse babuza wa nyamu manyu. Ayo kugele yetsiro wa kubezi. Hiji. Ah, yajja mwami. Allah, mujajja mwami. Eba na mwami.